Karibu tena kufata Congo Live Television ndani ya mji ya Goma. Tuko na ndugu wengi tunaongea nao mambo ambayo inapitikana kwenye East of DRC. Na leo tena tutaongelea maneno mingi ba situation sécuritaire na jingine vyote mtavijua kama yote inapitikana ndani ya mji wa Goma. Hapa tuko direct ya mji wa Goma. Na tunabasuete tena bienvenue ku suivre nouveau numéro yetu ya leo ama nouveau kipindi yetu ya leo. Kipindi yetu ya mupya ya leo le 23 février 2024, ndugu tena jambo na kwa majina. Jambo sana. Kwa majina anaita kwa Pasteur Kitambala Murula, ninaishi ndani ya mji wa Goma. Si pamoja tuko na fasilia hali ya nchi yetu na tuko na fatilia maneno yiko na tembea huku na huku na tuko na jikaza wakati tunakutanana na mwariri ni kusudi tusaidiane kufasiriana na ku kumbushana maneno yuko apitikana na pia na kufasiria viongozi wetu gisi tunaweza kuungana pamoja kutafuta suluhisho kwa ajili ya shida ambazo zinatutatiza. Tukianza kwa nukta yetu ya kwanza, tunaangalia watu ambao wanatoka ndani ya Rwanda wakija kwenye Kongo wanafanya biashara yao. Je, na wakati kama na vita hawakutaniki na shida zozote wakongomani hawawatatize kufanya biashara? Ndio. Unajua kila siku tunatuka kuwaona wamama wili wanapita just pembeni yako wanafanya biashara yao mambo yao hawapati problemi yote kwenye DRC au hapa Goma. Unajua wanaishi hapa, maisha yao imefanywa hapa Goma, wanavuka mpaka asubuhi na sakenda wanarudia kwa Rwanda bila shida yote, bila tatizo. Sababu gani hatuwatatize? Kwa sababu tunajua kwamba kuna wengi kati yao hawana shida na sisi kama vile rais alisema, na kati yao kuna wengine wana shida na sababu kuna mmoja wanatumika kwa ajili ya espionage ya Rwanda na kuna wengine wanakuja tu kutafuta maisha sababu kwao hakuna maisha. Kwao mnajua kabisa ardhi ya kwao haitoshe vizuri na wanaishi tu kujitahidi, lakini kabisa maisha ya Rwanda ni maisha magumu. Kwa sababu nimekusha kupata bahati ya kutumikia huko, nilitumika ndani ya mji wa Kigali, niliishi Kichukiro, niliishi Kakiro, niliishi Lemera. Wanyarwanda kabisa tunawao wanateseka, ingawaje wanajificha, lakini sisi tumekusha kuingia ndani ya huyo mji, tunayo kweli ni watu wanateseka. Na zaidi wenye kuwa kwenye kando kando wa mji wa Kigali wanateseka zaidi, wanaishi maisha kulima, hawana ardhi ya kulima na wakilima ardhi haitoi vizuri, ni watu ambao wanateseka. Na ndio maana si wakongomani, sababu tuna roho ya kimungu ndani yetu, tunajua kuwasamehe. Wanakuja wanauzisha, wengi wanakuishi yao, tukifunga mpaka kama tunakuwa na siku ya maandamano, wao kuishi ni vigumu. Hawana bahati ya kula hiyo siku kama kuvuka mpaka kuja kutembeza vitu yao ndani ya mji wa Goma. Na kwa hiyo tunakuwa na moyo ya kuwavumilia, wanaishi vile kila siku, ni hivyo ndio maisha yao ya kila siku. Tutaongelea mambo ambayo yanapita ndani ya Rwanda kuhusu alimasi na vingine. Hiyo wakasema ni utajiri wa udongo. Kabla kuendelekezwa ndani ya nchi ya Rwanda, tuongelee kidogo ndani ya mji wa Sake. Jana kuna mabombe ambayo ilipigwa na M23. Kupiga tena mabombe zaidi kali hiyo, tunaweza kufamua nini ndani ya mambo kama na hiyo? Unajua tunamekusha kuzoea ndugu zetu, hatutasema ni mandugu kama maadui zetu, wanagisi wanavyopigana muda wote, wakishambulia fasi wanatabia moja, wakishindwa wanakuwa na chukua mabomu wanazitupa ndani ya wananchi. Na wanakuwa na tabia ya pili, wakikuta wananchi kwenye manjia wakati wanashindwa kwenye uwanja wa mapambano, wanakuwa na tabia ya kuwaua. Sasa hiyo wakati walitupa mabomu inakuwa ni hali ya kuonesha wakati walipigwa kabisa, ndio wanakuwa na hiyo tabia ya kwenda kutupa mabomu. Kwa sababu tukikumbusha watu ambao wanakuwa mbali na makando kando ya mji wa Goma, walikuja tena kupima kushambulia kwa sababu waochoki. Walikuja na saa tatu ya usiku, walitaka tena kujipenyeza kuingia ndani ya mji wa Sake, lakini wakati walipigwa kabisa, vita ilifika saa saba usiku, tuliwapiga kabisa, tuliwachapa vizuri. Na wakati sasa walifika mwali ya kukimbia tena, kulikuwa wazungu, kulikuwa makabila yote wa Kenya, wa South Sudan, wote walikuwa kabisa wanajipanga, walikuwa pamoja. Wakati walipigwa tuliwachapa kabisa,
wakati walifika mbali kama kilomita 12 hivi na mji wa Sake, walianza tena kutupa mabomu na ilianza kuanguka ndani ya manyumba na iliua wananchi wetu, watoto na wamama. Ni kusema ndani ya mji wa Sake watu walianza kurudia kwa sababu walikuwa na matumaini ya kama tumekwisha kumpiga adui. Lakini bahati mbaya adui tena wakati alirudi tukamupiga akakimbia, wakati alifika kwa kilomita 12 akatupa mabomu ikaanguka na ikaua ndugu zetu tena. Njoo hali ambayo ilipitikana ndani ya mji wa Sake jioni ya jana. Kama M23 ngambo yao wana believe kwamba wiko able kufanya vita, kwa nini wakuje usiku na no yetu mchana? Unajua unayo wakati muda wote mtu anafanya vita, wao madu yetu iko nataka kutumikisha mbinu zote. Wanapima kwa njia zote kwa sababu wamekusha kutana muda wote, wakikuja mchana wanatukutana tuko tayari. Walisema tupime sasa tuangalie kama tukikuja usiku tutawaweza. Sasa wakati walikuja usiku walitaka waangalie kama wakongomani wanasinzia. Japo walishindwa kuya kama wakongomani usiku na mchana awasinzie sababu ya ardhi ya kwao. Na ndio maana walipima usiku, walikuja saa 3 ya usiku sababu mbele wakati walikuwa nakuja usiku walikuwa nakuja kama vile saa 7 saa 8 ya usiku sakenda. Lakini walitaka wapime waangalie kama tukikuja saa 3 ya usiku sama tutakutana hawiko tayari. Sasa walikuja wakakutana kweli tunajipanga sawa sawa sababu mwenye kufanya security ya mji wake usiku na mchana na kwake kwa macho, walikutaka kweli tuko macho tuliwachapa. Kwa kweli ukifika huko utakutana kweli ndugu zetu kweli meno zao ziko wazi kule, walipata cha mtima kuni kama kawaida. Tunaendelea na kuwapiga na tunaendelea na kuwafunza kweli kama Kongo sio Kongo ya jana, Kongo ya leo sio Kongo ya jana, ni Kongo yenye kujipanga sawa sawa. Na kwa hiyo adui tena tulimutatiza tena usiku wa jana. Kama kweli mliweza kumtatiza adui, nini tunaweza kujua leo? Inakuwa miaka mitatu M23 huko kwenye udongo ya Kongo precisely ndani ya territory of Ruchuru. Namna gani FARDC hawawezi kumtosha M23 kwenye udongo wa Kongo? Tunaendelea hapo, nini problem exactly? Sisi tunataka tusaidie watu wajue kwanza hii vita ambayo tunapigana sio vita kawaida kama vita zingine ambao wanaziona. Unajua hii vita ambayo tunaipigana inakuwa ni vita zaidi, ni vita yenye inakuwa ndani yake siri ya uchumi, wanatafuta kuiba uchumi wa Kongo. Inakuwa ni pointi ya kwanza ndani ya vita. Vita ya pili ambayo wanakuwa na vita kutafuta kutunyanganya ardhi yetu, kwa sababu tulisema kwamba Wanyarwanda wanavuka wengi wana nguvu ya kulima, lakini wanavuka mpaka wanakuja huku Goma kusudi sababu hata wakilima kwa ardhi ya kwao haitoshi. Sasa wanaona kama wakitufukuza, wangepata bahati ya kutufukuza, wana wale wazungu ambao wanawatia nguvu, wangiwapa asilimali ya Kongo na wao wangekamata ardhi wanalima sababu ardhi ya kwetu inatoa vizuri. Sasa ni vita ambayo na wengi wanatafuta nafasi ya kujenga. Unajua vita ya ardhi ni vita yenye inakuwa na nguvu kwa sababu inakuwa na kila kitu. Na ndio maana watu wanakuja kutupiganisha kwa sababu wanakuwa na sehemu ambao wanakuwa nawaambia nyinyi mkiwashinda na nyinyi mtabakia na hii sehemu. Na ndio maana wanatupiganisha kila siku. Ndio maana muda wote wanakuja kupima angalia kama wataweza. Lakini sisi tuna nguvu. Tuna nguvu sisi. Sababu gani tuna nguvu? Kama kweli mna nguvu, kwa nini hamuwezi kuwatosha nje ya nchi? Sasa ukisema sisi hatuna nguvu, utasema kama Putin rais wa Urusi hana nguvu. Unajua kila vita inakuwa na kisi watu wanajipanga. Turudie nyuma. Unaona nchi ya Urusia, ndugu yetu Putin, wakati alianza kufanya vita, akatafuta kufika ndani ya mji wa Kiev, akarudia nyuma akakamata sehemu ndogo. Sasa hiyo sehemu ndogo, unayo kwenye vita wakati unajifungua sana, adui anayua nguvu yako na anayua gisi ya kupiga vizuri. Sasa yeye Putin akaenda akaacha mbele akarudi nyuma. Sasa wakati anawaachia hiyo fasi kubwa, wanakuja wengi na waleta vifaa vingi. Sasa yeye anatumia hiyo mino ya kuwakamata na kuwaua sana. Ukiangalia na sisi tutacheza hiyo mchezo kwa sababu tulianza kuiga. Unajua wakati timu inacheza vizuri, ni sharti na wao waangalie jinsi wanacheza na wanajifunza jinsi wanacheza. Sasa ukiangalia vita ambayo tunapigana, kuna nafasi ambayo tumejipanga, tunaona kwamba hii ni lini nyeruju, mstari nyekundu, au hapa hawezi kuvuka. Lakini tunakuwa nyingine fasi tunakuwa kama tunawaachia lakini tuwaachi. Ukiangalia vizuri Kibumba, unaona wandugu wetu wazaledwa wa hiyo mchezo ambao tunaocheza. Ni mchezo mmoja wa kubwa.
tunaanza tuanze kusaidiana kusudi tusikie mchezo ambao Kongo unaucheza. Ukiangalia vizuri Kibumba, nani wa mji wa Kibumba, tunakuwa nafasi ambayo tunazoaka kuacha wazi. Sasa na mjinga sababu iko na hamu ya ardhi ni kama vile panya ambao tunatia nyama kwenye mtego. Sasa wao wanakuwa na nani ya kuzogea mbele. Sasa wakati wanafika hiyo fasi tunawapiga sana, tunawaua. Na wandugu zetu wazalendo waseme tubakie tu hiyo fasi ambayo tulikamata. Jeshi naambia turudie nyuma kusudi wengine wakuje. Sasa hiyo vita ni vita kali. Kwa sababu hiyo vita inakoka na maliza adui na mko naona savile mwenye iko napiga njoo mko nashindwa. Sasa sisi tulianza kupiga Wanyarwanda tunawaumiza na wengine wako na savile hatushinde. Wengine sema mbona tunawapigaka lakini hiyo fasi haitukamatake? Hapana. Sisi tuko nafanya mchezo kama wa Urusia. Ukiangalia leo Zelensky anaanza kulia japo yeye nyo mwenyewe alikuwa anasema anataka kufanya counter-offensive. Sasa hiyo counter-offensive yeye anaanza kupoteza vitu na watu. Na sisi tulijifunza huo mchezo. Leo ukiangalia wenye kulia sana ni wazungu na Wanyarwanda na wale wa M23. Na wao pekee waanza kuogopa hata kwenda kuonja mapambano. Sababu gani? Mchezo ambao tunaocheza tunamaliza adui na kama vile tuko nafanya mchezo. Sasa leo ukiangalia vizuri hiyo vita, hii vita kisi ilianza. Walianza unakana wana nguvu za ajabu. Lakini ukiangalia leo ni kama watu wenye kuchokoza tu dunia iwe kama wangali kwenye vita. Lakini kweli wanapigwa, tunawachapa asubuhi, midi, magharibi. Lakini kweli wao tunaweza kusema wangali, je wanaisha? Kwa ukweli tukisema kama wako hao wiko utasikia wao wenyewe wanasema tunawaumiza. Na Rais Museveni alisema, alisema huko Mweso ndugu zenyu wameumia huko mwene muwasaidie. Hakusema kama na leo. Alisema ukisema kwenye uwanja wa mapambano kuumia ni kusema mumemalizika. Tunawafunya, tunawafinyafinya kama vile kama mtu mwenye kutuanga kwenye kino. Unatuanga, unatosha sombe, unatia ngine sombe, unatuanga. Nyo mchezo wa Urusi ndugu zetu wanafanya. Wanaingia, tunatuanga, tunatosha. Wao unaona kama tusonge mbele, la, tukisema tunahamu ya ardhi. Hiyo ardhi wenye wanaka kama wiko kwenye ardhi ya Kongo. Ukifika unagano, utakutana na ni bendera ya Kongo na pepea huko. So unasema tuende tuwakamate na wenye, tukamate hiyo ardhi na wenye kuwa pale wanaka kama wiko kwenye ardhi ya Kongo. Hatuna haraka, lakini haraka yetu ya kwanza. Tunataka vita tuirudishe na fasi litoka. Tunataka wale wa tu tuwapige watamalizikia sio. Si alisema kama anasema ana uwanja wa mapambano sawa, tulisema tutaenda mchezo yako tukupige mchezo ambao lileta watavuka, tunakuja tunaua, wanarudia na huko wale wenye tunawaua kuna mengi wengi ambao wanakuwa marafiki ya Kagame ambao ndugu zao wamekwisha kufa na wale ndio watampiga Kagame. Kama ulisikia tunasema, rais anasema tutapiga Kagame lakini tutampiga kwenye ardhi ya Kongo bila hata maskari wetu kuvuka mpaka, tunaka tutawamalizia sehemu ya Kongo. Lakini umo ndani ya Rwanda wewe wenyewe wataanza kusimama, watampiga Kagame sawa, ndugu zao wengi watakuwa wamemalizikia kwenye ardhi ya Kongo, watamuinukia na watamua bila sisi kuwagusa. Ni mchezo moya, ni kama ya Putini ambaye anacheza ndani ya mji wa Kiev. Njoo mchezo ambao tuko nje, wengi hawajui mchezo tunayocheza. Tukongelea moja wa kongomani ambaye alijielekeza kwenye movement of M23, Corneille Nangaa leo wamesema kwamba yeye ndiye mkuu wa kikosi hiyo. Swali ni kujua nani aliyemtia hapo yeye Corneille Nangaa kama mkuu wa M23. Hiyo maneno yao ni kama vile watu wenye kufanya, mimi naanza kuona kama vile ni nguvu mpya wanakuja nayo ya kufanya kwamba Corneille Nangaa anaezina kutengeneza silaha. Corneille Nangaa na hata anaanza kukupa kwenda kwenye media kusema maneno kwa sababu anayo kama tunamwinda na tunamtafuta. Jana ile alionekana akavala nguo za wajeshi. Ndugu yangu, unajua unajua kuna watu wengi wanajua kuogopa na hewa ijapokuwa hewa iwebo moa nyumba. Gari inaweza kutembea na hewa iko inapita. Nikusema nitaka kusema kitu gani? Unako Corneille Nangaa ni civilian kama sisi. Ana mavala mavazi ya kijeshi lakini ni civilian. Tuliona na Berthe Bisimwa anavala teni ijapokuwa hawezi kukimbia hata mita 100 za pombe, akikimbia na mimi nitamsinda. Ama tukisema tuongee maneno hata ya siasa, huyu hayo siasa yote. Kwa sababu wale ni kama vile tunasema ni vichekesho. Ni vichekesho. Kichekesho na kinaweza kuchekesha lakini hakiwezi kukupatia chakula. Vita, ni vitu ambavyo havisaidii hivyo vitu ambao wanavitumikisha. Inapitikana ndani ya Kongo.
kwa sasa ni mkongomani ambaye anasimamia M23. Wasio wa kongomani tukisema watu kutoka South Africa, kutoka Kenya, kutoka wapi, nini wataweza ku understand kusikiliza ndani ya maneno hiyo? Mkongomani anasimamia M23 inakuwa wa kongomani. Ndio. Tusikie hapo. Ndio. M23 ni ya wa kongomani. Je, tunaweza kusikiliza nini kati ya vitu vile? Ndio ulizo wako ni mzuri. Lakini kumkongomani yeyote mwenye kufuatilia habari za nchi yake anaweza kupata jibu kabla mimi siajibie. Unajua mwenye Rwanda na mchezo ambao anaocheza kila siku. Alikuwa nakamata wale anatupatia jina na waita wakongomani japokuwa ndani yao haiko wakongomani wa kweli. Unajua mkongomani kama mimi, kama wewe, kama wenzetu wenye kupita, ukimpatia silaha piganishe nchi ya Kongo, hawezi kamata. Tuna wakongomani wengi tunajua wakati walianza kupanga mambo yao. Waliwapa silaha na walizikataa na walikula pesa zao na walikataa, lakini wale watu wanawapa pesa na nia yao hawapendake Kongo. Mkongomani mwenye kupenda Kongo hawezi kuenda ku 20 kuenventua, kwa sababu mkongomani mwenye kupenda Kongo anakuwa tayari kama rais wetu kupigania nchi yetu na kuitetea mpaka mwisho. Sababu gani? Unajua ukienda kuangalia wale wa vijana wenye wale kwenda kule ku M23, wengi unakutana hawapendake Kongo. Tuna wengi ambao wanafanya hata kazi ya kutembeza mamoto ndani ya mji wa Goma. Ukisikia maneno ambao wanatukana nchi yetu, tutakutana kweli wale wanakuwa tayari kushiriki wale ndugu zao wa M23. Wao ni masivili, lakini wao wako tayari sababu maneno yao hawapendi nchi ya Kongo. Unajua mtu mwenye kupenda nchi yake unaweza kumuyata kwa maneno. Mtu mwenye kuchukia nchi yake utamuya kwa maneno. Ni kusema wale watu kuenda hiyo sehemu ya pili ni sababu kwanza dhamiri yao ndani yao sio wakongomani. Njo ninakuwa na neno mwana sema wakongole par defaut. Kongole de pere de mere jamais hawezi trahire nchi yake. Unabahati ambao tulipata ya kwanza. Sababu tulipata rais mwenye kupenda nchi sababu ni mkongomani alisi. Ya kwanza anayua kama akikosea nchi yetu anajikosea yeye, baba yake, mama yake, shangazi yake na mjomba. Na sasa ukiona wale wanafanywa maneno, wanakuwa na maneno moja, kuna kwa udhaifu fulani na wasukuma kuenda hiyo sehemu ya pili. Na nikusema Corneille Nangaa ukimchunguza vizuri utakutana ni mtu ambaye ndani yake haeneye. Mwenye angilikuwa anaenea hangiwaze maneno ambayo yuko naifanya. UPDF jeshi la Uganda liliweza kusema namna siku moja hivi kapita. Wakasema kwamba maneno ya M23 ni maneno ya kifamilia, ni kusema ni something ya wakongomani kwa wakongomani. Je, leo tunaweza kusema ni kweli ama ni uongo? Sasa unajua wale watu tumekusha kuwazoe. Sasa leo ukiuliza Kagame kama ni nani mwenye kuongoza M23 atakwambia yeye hajui. Lakini akienda huko nje, nchi zote zimekusha, wale wenye kumutuma wanafika, tumekusha kuwafikisha kukiasi ya kuanza kumsema kama ni enjo mwenye kuisaidia na haisaidie. Yeye ni kama tu kilalo. Unaona kilalo kinaweza kupitisha magari makubwa, maroli, malori makubwa, lakini yake yakitoke hapo. Ni kusema nini? Rwanda ni kama njia ya wazungu wetu wa Europa, wa Occidental. Ni njia yao tu, lakini Rwanda haina uwezo yote, haina uwezo wa kufanya vita hata siku mbili. Lakini kama inafanya vita ni sababu anakuwa na wale wazungu ambao yeye amekusha kubali kuwa njia yao kusudi yeye wakuwe napita juu yake kusudi washambulie nchi ya Kongo. Tuna uhakika sisi sote tunaona wazungu ambao wanakufa kila siku kwa uwanja mapambano, kwa sababu Rwanda jeshi yake haina uwezo tena. Tumekusha kumaliza uwezo wa Rwanda. Leo ukitizama vizuri, Rwanda haina tena hata 10,000 ya majeshi, kwa sababu wengi wamekusha kuteketea. Walikuwa kama 33,000, lakini leo hawana hata 10,000 tena, kwa sababu tumekusha kuwamaliza. Na ndio maana ukiangalia vizuri kwa siku zenye kuwa hapa nyuma nyuma, ni Uganda ndio anaanza kutuma majeshi na zingine nchi za mbali, Kenya na Amerika, Ufaransa, Ubelgiji ndio anza tuma majeshi, sababu Rwanda amekusha kugundua kama mchezo wetu ni ya kumaliza jeshi yake. Tutaingia Rwanda na hakuna tena jeshi yote, na hatutaingia, lakini wale wenye kubaki watamuinukia na watamuua. Ndio maana anaanza kuogopa. Kimadini umoja wa Ulaya umeitika utafanya kazi kiuchumi na Rwanda. Collaboration hiyo wewe kibinafsi unaiona namna gani? Unajua wazungu kimadini umoja wa Ulaya na Rwanda. Unajua wazungu tumekusha kuwazoea. Wale wazungu ni watu kama vichwa vyao haviko sawa. Wanazoea kufanya michezo moja
ambao kama uyue siasa unaweza zania kama wako naonesha nguvu ama wako napatia mtu nguvu, japokuwa inakuwa ni alama ya kushindwa na kukosa ingine njia za kutumia kusudi wafike kwa wanataka. Unajua ndugu yangu, nawapatia siri. Mimi najua neno inazoea kusema mara mingi. Wangisema kwamba wanakuja Rwanda kuanza kununua mifupa ya watu ndio usiliano wataka kufanya nao na nchi ya Rwanda, tungesema wanafanya mausiliano ya mzuri. Kwa sababu Rwanda kweli ni tajiri, mwenyekuwa na mifupa ya watu. Yanawekwa vizuri, Rwanda na mifupa watu wengi. Lakini kimadini, mimi kwa ukweli nilianza kusoma kuanzia shule ya kwanza msingi. Hakuna nafasi kwenye walitufunza kama Rwanda na kwaka na utajiri. Utajiri wanaona mimi najua kama ni mifupa ya watu. Hata kafe madini, hawana. Je, kujua madini? Madini hiyo inayozishwa Ulaya inatoka wapi kama sio Rwanda? Unajua njoo tuko nafasiria. Unajua mzungu alijua kwamba unajua kwa nchi ya Kongo kwa huu mwaka ambao tunataka kuanza, tulibadilisha sheria ya kutaka kuuza madini ya Kongo. Tulisema yeyote ambaye anataka kupata madini ya Kongo ni sherti ainvestire ama asibebe matiere yenye kwa Brite. Make ni kusema matiere yenye ngali kimajiwe. Inabidi kwanza itengenezwe hapa, ipatie watoto wa Kongo utajiri kusudi tusibakie kama vichekesho. Tuko nasikia nchi yetu tunakuwa na utajiri, lakini ukiangalia kinaganaga sisi wa Kongomani hatufaidikake na hiyo utajiri. Sasa mzungu anaweza kuambia kama una akili, lakini ukipata akili unaweza jitengenezea vyako tena, anza kupiganisha. Sasa wakati Kongo ilianza sasa siasa ya kutafuta hiyo utajiri ifaidike kwa watoto wa Kongo, wale wale wazungu tena wakaanza tena kutupiganisha kusudi waibebe kwa buri. Sasa wao wanataka kufanya, nilisema mfano mmoja, nikisema Rwanda ni kama vile tu kilalo. Lakini kilalo inaweza pisha maloli makubwa, lakini hayo haiwezi kutembea. Sasa wakasema kusudi tufikie utajiri wa Kongo, kwa sababu tuko nasema kama dunia yote inahitaji utajiri kusudi tengeneze magari ya kutembea na mabateri ya voiture electrique. Sasa dunia yote inahitaji, dunia haiwezi kutembea bila Kongo. Ilibidi Kongo, nchi ya Kongo ilibidi ibadilishe sheria ya ya kuzisha madini yake. Sasa wakati watu wa Ulaya walikutana kama bei ya Kongo inaanza kuwa juu, hawatakuwa tena na ile uwezo, wanazoea vitu vya bure, kuiba na kuua kusudi wawe vitu vyote. Lakini wakati sisi tuligeuza sheria, ilibidi wale watu wafanye kitu gani? Watene warudie kusema tunaanza kupitia njia ambayo tulizoea kupitia, sababu utawala ambao ulitoka ulikuwa unawapatia njia wa rais wa kale Joseph. Ndio maana nikwataka kusema neno moja, kusema kwamba nchi ya Rwanda haina madini, haina madini, ina mifupa ya watu ndio utajiri wake. Tukimaliza, lakini haina madini. Swali ni kwamba ndio ama hapana? Je, Felix Tshisekedi ataweza vita hiyo ndio ama hapana? Ah, kuweza vita ya kwanza. Ni namna kujibu ndio ama hapana? Ah, ndio ataweza, sababu ana uwezo na watu wenye kumsindikiza kwenye vita. Tukimaliza, message ambayo nayo kwa waskari wa DRC, tukisema FARDC wote wakikufuata kwenye Congo Live Television this moment. Ndio, ya kwanza nitaka kuambia jeshi yetu, muache kupokea rushwa ya adui. Kuna wengi ambao wako tayari. Tunajua kuna wale ambao wana moyo kama Mamadou Ndala. Wako, na tuna wale wajinga ambao hawayajua kwamba rais aliwaambia kama muache ujinga, mkiendelea na ujinga mtafanya nchi yetu kuitia utumwa ya miaka na watoto wetu wote watakufa ndani ya ujinga na ya utumwa. Lakini kuna wale ambao wamekwisha kukubali na kubadilika na wanajiunga kwa kweli, wanapigana vizuri. Na ndugu zetu wote ambao wanasindikiza rais, kwa kweli msishushe mikono. Wakileta pesa, kula pesa, sema siri, na itasaidia nchi yetu ta kuongeza nguvu kusudi adui asipate mlango. Wazalendo, je, unawaambia nini? Wazalendo, ndugu zetu, tuko pamoja. Nyinyi kule mambo ikipanda na sisi tutashuka na baba zetu na mama zetu, sote tutasaidiana, sababu hii ardhi ya Kongo ni yetu. Hakuna mtu ambaye atatunyanganya, hata santimeta moja haitaenda. For the end, ni mwisho ya emission yetu, tukimwambia pasta shukrani sana. Na mimi najiunga mkono nikisema dunia mzima ione kwamba tunakufa na wao wananyamaza, wanaendelea na kusaidia adui kuliko kuja kutusaidia na kututetea. Basi tukisema ongera, tunakushukuru tena kwa uso za asanteni. Tunashukuru kwa sababu tuko pamoja na kutetea nchi yetu. Rais, tuko pamoja na tuko nyuma yako.